Bari ya masiku. Poa. Naona umetulia tulia kwa gari kako. Nimekuona tu hivi nikajua boss umefika. Habari ya masiku? Unajua boss. Mambo imeenda vibaya siku hizi. Hali ni mbaya. Ile deni yangu iliamua aje. Juu wenyewe maisha ni ngumu. Boss. Ni unaona uko na kagari, wewe maisha yako iko sawa. Mimi kale kadeni kangu. Si utanifanyia maneno. Acha. Acha. Boss. Boss. Acha. Ala. Boss. Noma. Acha. Acha. Ati ulikuwa unasema deni gani? Deni gani ulikuwa unasema? Kale ka deni. Deni? Wewe umesikia kuhusu kitu inaitwa kof 20. Bado uko naye? COVID 19. Inaitwa corona. Sasa hiyo kitu nimeambiwa jana niko nayo. Hata sasa hata wanasema weke 1 meter. Na uko karibu. Na kuhurumia. Sasa boss. Na kuhurumia. Na kuitisha deni unanipea. In fact badala ya kuitisha deni ungeenda tu hospitali. Enda tu OC direct manake. Tuko pamoja. Hii ni maneno gani? Na kuitisha deni wewe unaniongezea. Bado unataka deni? Haya bana. Hautaki deni? Utaongea ukipona. Kwani umeenda? Sasa deni umeacha? Hautaki deni tena? Ameenda? Na nahurumia sana watu. Watu wanapanda matatu. Kama mimi niko na gari yangu na nimeshikwa. Je, watu wanapanda matatu? Ukiingia kwa matatu lazima ushikilie nganya, ushikilie mchuma. Ukiwa pale nyuma ya dereva ile chuma ya matatu lazima ushikilie. Kukiwa na joto utakataa kufungua dirisha lakini. Na mimi nimeshikwa niko na hii corona. Ni ngori.